Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo nitakuelekeza jinsi ya kuzuia watu wasione namba yako ya simu kwenye Facebook. Mtu akiingia Facebook, cha kwanza anaangalia pale, anaitafuta namba ya simu ya huyu mtu, baadaye anaanza kukupigia, kukuambia mambo ya sofa. Moja kwa moja unabonyeza hii sehemu hapa. Hii itaweza kuzuia wale wezi wa namba za simu za watu. Baada hapo utabonyeza neno setting. Baada ya hapo utapandisha juu, utabonyeza how people umeona find and contact you. Utabonyeza hapa. Baada ya hapo utabonyeza huyu hapo, utabonyeza hii sehemu hapa, umeona nani anaweza kukutafuta kupitia phone number yako, utabonyeza hii sehemu. Baada ya kubonyeza hapo utabonyeza only me. Kwa hiyo hapo wewe peke yako ndio utaweza kuiona namba yako ya simu ambayo umeiweka kwenye profile yako ya Facebook. Watu wa nje wote hawatoweza kuiona. Karibu sana, usiache kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi bado zinakuja, na nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana.